like a steam train. How are you? McCoffee, McCoffee. Alright. What we do, do? Thank you, Kidum. A big hand to Kidum, a big hand to Kidum. Vipi, mambo. How are you? Habari za leo? Hey, na leo mefika mapema, jipigieni makofi. And by the way, for information, hii ndio mara ya mwisho kuingia sare. Jipigieni makofi kwa hiyo. By the way, thank you so much for coming. It's great to see you here. Najua wengi wenu umetoka mbali sana, although mnasema mnaishi Nairobi, but not clearly, although mnasema mnaishi karibu na Nairobi, mnaenda mpaka mnakutana na zile vibabu vimeandikwaje? Na ukikuja na asubuhi nakuta imeandikwa? Na unasema umetoka Nairobi? Enda ulize DO unaishi wapi, alright? I want you to turn to the person sitting next to you. Tell them this. Wambie, you must have been a beautiful baby. Hata kama waka hivyo sahi, because hata mimi where I come from, I'm the brownest. It's true, kuna watu weusi, wacha wale wanaikuwa kwa ukuta unaona kama ni shortcut. You know, I have an uncle of mine, I won't say he's dark, au ni mweusi Kidum, but ni mweusi. Titi, mtoto akilia anapeago ashike. When it is daytime, shika mtoto. Akishika mtoto hivi, mtoto ananyamaza. Kwa nini? Mtoto anaona giza imeingia. Oh my goodness. But it's great to be here today. And I'm excited to be here. First of all, I'd like to thank God for giving us the grace to be here today. I thank God. Without him, I mean, there's no way I would have the voice every morning, every day to talk to you guys. And I really thank God for that. And yeah, everything belongs to God. Second, I'd like to thank our sponsors, NTV. NTV, up again, Makofi. NTV, they believed on our dream, especially Conrad Nkutu, Charlene Sama at Alina's Guitar. Thank you so much. They believed in this small idea, and behold, it's coming to pass. And thank you very much. And of course, you, for being part of this great family. We every Tuesday, this is a family, and we celebrate with you. Jipigieni makofi. Churchy Live is not my show. Hii si show yangu, hii ni show yetu. It's a show about celebrating all of us, the Kenyan in us. Kwa sababu kuna vitu kama wa Kenya sisi. By the way, ukafanya tabia zingine out of this country, utarudishwa haraka sana. Tabia, tuna tabia, just Kenyan tabia. And that's what we have come here to celebrate every time we meet, because kuna tabia zingine kama maswali. That is typically Kenyan. Number one, maswali unauliza mpaka kwa lift. Unafinya third floor. Eh? Unaenda wapi? Ground floor. Unaenda wapi? Ground floor. Unaenda wapi? Ground floor. Unafinya. Unangoja unaona lift ikikam kuja. 10, 9, 8, 7, 12, inafika 3. Ikifika 3, inafunguka. Titi. Then ikifika, because you are a Kenyan, unauliza wale wako ndani, inaenda wapi? Inaenda wapi? Now, if you are inside, mwambie inaenda sideway, wacha atembee. And you see, another thing, Kidun, have you noticed this? Kitu ingine, ukiingia kwa lift, I don't know, itabia tulitoa wapi. Unaingia, you want to sit at the farthest corner. Alafu, hii button, yeah, you're going to fourth floor. Instead of telling the person hula yako mbele, nifinyie fourth floor, hapa kila mtu ajifinyie. You don't trust that person. Hula yako kwa hii kona, hata lazima ngoja kidogo. Na ukiona kama iwaki, kwani hizi vitu wazifanyi kazi? And by the way, you need to congratulate the Luos for inventing the lift, by the way. It was invented. Yeah, right. They are not only giving America the next president, but what's happening, there's a Jaluo called Otieno, is the one who invented the lift called Otis Elevator. So begin, Makofi. That's just the Kenyan in us. Then there are other small things that I'm not understanding. And today, by the way, we have a great lineup of stars here for you, just for you, real Kenyans. Are you ready for our guests? Yeah. They'll be coming in a very short while. But there are some things I really want to understand. Like rugby. Do we have some fans for rugby here? Yeah.
I love rugby. Now, there's something called try. Do you know try? Yes. Try. Yes. I mean, this try. Wait. You tell me when it is a try. There. That's a try, isn't it? That's a try. My question is, why should you try and we are supposed to be scoring? I mean, you are supposed to go funga bao bwana. Yeah, stop trying, isn't it? And then another thing with the focus, ladies, kidumu shao na hivyo, our weather for nowadays it's ladies. I miss the days it was Ngwata Francis. You remember Ngwata Francis? Na Ayubu Shaka. The problem with Ayubu Shaka and Ngwata Francis, they used to make you umalize your sentence in Okonyubani. Upande yoku takuwa ni vipini vya ju, ju. And you're supposed to finish and you're in the house. But nowadays, they've brought some very beautiful ladies. You have to be beautiful, number one. That's how Ngwata Francis lost. Alafu, they have to walk all the way to the screen. In Nairobi, it's going to be cloudy conditions. And in Mombasa, we're expecting cloudy conditions. Also, chances are that there's a possibility of, in Kisumu, chances are we're expecting, and I mean, we're expecting the weather, and that's the weather for today. Thank you for... Let me tell you, that thing of expecting, I've never understood your mambo expecting. Expecting what? Chances are there's a possibility of. What is that? Mwalimu akikuuliza 2 plus 2. What is 2 plus 2? 4. It's 4. You can't say there's a possibility of it being 5 with the high chances of it being 3 and the lower. Sema kama kunanyesha, kunanyesha. Some things I'll never get to understand. And then finally, before we go to our very first guest, the power. I thought I was the only one suffering from mambo ya stima. Wangapi wamefinywa na hiyo mambo ya stima? Hiyo stima ililetwa hivi nikauliza, hii simu ni ya nani? And I thought I was the only one. Kwani niko kampuni ya simiti kwa nyuma until the other day, the president himself aliletewa bill. Alipotoka US and he was away for so long. Jana ndio aliletewa. Na unajua they sent for you a new connection is a week ago, eh? So stima itakatwa, akasema hapana hii asha. Hii sasa hii tumekataa na hiyo siwezi lipa stairo hiyo. Hapana. Hiyo hakuna. Wewe uliona nikienda gambo. Na sikuwa hapa, hata ruhusi hakuwa hapa. Hakuna mtu alikuwa hapa. Hii mambo hiyo ya kulipa hiyo bill style hiyo hatutaweza. No. Hiyo wewe uteremushe. Hiyo mtu wa pikipiki akija wewe mwambie bure kabisa. Hii ni bure. Sasa hiyo mimi sitalipa. Na nitakaa hivyo na wewe ukae hivyo. Na manake hiyo ndio itakuwa na ni ukweli mtupu. Hakuna. All right. Stay there, we are coming after the break. God bless you, kiddo. That's why you see a whole choir, a Mali Town choir, in a rehearse for a whole 3 months, making the same mistake. Na kuna mtu ana notice your problem. Yo mbingo ne amesale wa Yesu mokasi. Nikaangalia. Nikatazama, nikaona moye wa Yerusalemu.
the Marlyton Choir. All right. Are you ready for my first guest? Yes. And by the way, we have big stars today. Real stars are in the house. But my first guest, he is radio. When you talk about radio, he is radio. When you talk about commentary, he is commentary. When you talk about TV, he is TV. When you talk about real voice, he is real voice. When you talk about real laughter with affection, he is the voice. Are you ready, ladies and gentlemen? He's done a career spanning over 4 decades. We love him, and he's our hero opening for us on Churchill Live today. Ladies and gentlemen, put your hands together for Leonard Mambo Botella. Shukran sana. Ha, sasa hebu naambie, career zako, sasa ulianza miaka 60, sasa ulipataje kazi hii? Naam. Kazi ulipataje hii? Mimi kusema kwa jangu nipo kwa shule, naam. Kitui High School. Kitui? Nilikuwa napenda sana mambo ya utangazaji. Naam. Nilikuwa nakunja gazeti, nikiwasomea wenzangu katika dormitory. Naam. Hii ni taarifa ya habari, msomaji Mambo Botella. Wakiniambia, wewe, stop disturbing us bana, we are studying. Yani hii ni kazi ambayo nilipenda tangu zamani. Pia naona kwamba nina kipawa cha utangazaji. Watu huzaliwa na vipawa mbalimbali. Nilikuwa nafanya kazi kama reporter katika East African Standard kitambo. Ukiripotia ukiwa wapi? Sasa nilipoambiwa bana kuna nafasi VOK wakati huo. Wakumbuka VOK? Ungependa kuja? Oho. Hapo hapo hata sikuandika barua ya kuacha kazi. Naam. Niliwacha ile notebook yangu. Wapi wapi uliwacha wapi? Standard visa standard. Ukaenda VOK. Nikambiwa mpaka VOK bwana, sikuamini macho yangu. Wakumbuka hizo siku za VOK? Ngoja hebu nicheze hiyo clip ya VOK. Naam bwana. Wakumbuka, hebu tizama. Ebu kuna ala, kuna ma clip hapa? Kuna clip wetu. Ile Leonard Karia. Nilikuwa Yankee mwana. Yankee. Ulikuwa handsome sana. Bwana, mpaka miaka ngapi hiyo? Nimo. Umeuga. Sasa familia, na kuna moja amechukua baada yako. Familia moja ni kijana wangu. Naam. Ambaye yeye amechukulia lakini upande wa dini. Yeye ni pastor bwana. Ah, pastor. Pastor Jimmy. Pastor yuko Jimmy. Yuko na Nairobi Lighthouse Church. Ah, yeah, mpigie Pastor Jimmy makofi. Namjua rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana. Basi yeye akihubiri brother, lazima utaokoka. Eh. Oh yeah. Ah, tunashukuru sana. Hii mambo ya utangazaji, hasa mpira. Ilikuwaje? Maana kuna kutangaza kwa kusoma taarifa hii na kuna kutangaza mpira. Naam. Kandanda. Naam. Yeah. Hiyo nayo ilianzaje? Ah, utangazaji wa mpira kusema kweli pia niliupenda sana. Naam. Na nilikuwa nampenda sana Steven Kikumu na Simon Desanjo. Walikuwa wanatangaza mpira vizuri sana. Sasa mimi nikajiuliza nitakuwa kama wao lini? Lini? Sasa ikatokea siku moja ikawa yule Simon Desanjo hajisikii vizuri, ni mgonjwa. Sasa ushikilie. Kikumu akaniambia unaweza kutangaza mpira? Alikuwa akizungumza namna hiyo. Unaweza kutangaza mpira? Kikumu akaanza. Akaanza. Akaanza kipindi cha kwanza. Akaniachia mimi. Bila kujisifu, Kikumu hakuamini. Maana yake nilitangaza ule mpira mwenyewe alichoka. Sasa kama hii, hebu nipatie Leonard commentator. Naam.
Unawezaje hebu tangaza kama mpira huo Leonard commenter. Yaani kwanza kabisa unakwenda kwa wale wachezaji, unachukua majina yao na namba zao za mgongoni. Assume sasa akuna. Alafu sasa unaangalia mchezaji mfupi ni gani, mrefu ni gani ndio uweze kumjua haraka haraka. Aha. Kwa sababu huwezi kuangalia namba ya mgongo saa zote. Sasa kwa mfano unajua kwamba Churchill ni mrefu, kwa hivyo ukishika mpira unajua ni Churchill. Lakini sasa hivi muongeza Tom ni mfupi, akishika mpira unajua ni Tom ana mpira. Sasa zingine leni ngoja shika bila unajua ni leni, kuna wakati wasema maongeza mpira ukakatikati mwasema hatari kweli, lakini hao ni wengine Asa wewe ulikuwa redio nyingi zivunjwe. Mimi kusema kweli nilikuwa namfanya yule msikilizaji wa redio. Naam. Hajikute kana kwamba yuko uwanjani. Kweli. Unafahamu? Nishafahamu. Sasa kwa mfano tutangaze kama nitangazie mpira kama huu. Sasa sioni. Yaja. Ando huo sasa. Mpira umeanza. Anakwenda leo. Anakwenda karibu leo baba. Anachenga pale goalkeeper anaudaka. Maridadi kweli. Leni. Hiyo iko kwa moyo, hii ni talanta. Mimi nakwambia mpaka leo ungepewa nafasi naweza kutangaza. Nashukuru sana. Lakini hivi ambavyo sijajishughulisha sana. Naam. Na asante kwa kunipa nafasi ya kutangaza mpira na wewe. Asante sana. Tulitangaza, nilikuwa mtangazaji wa mpira kama wakati huo. Wakumbuka tukitangaza sisi. Nakumbuka sana. Sijui kwa nini mwasubiri kunipigia makofi. Pigieni makofi. Nakumbuka sana. Although ilikuwa ikifika mali nasema anachukua mpira pale katikati kona. Wewe ulikuwa ukidanganya watazamaji. Mpira waenda kasi sana. Anao mpira pale katikati kona. Natafuta jina. Defender atole mpira ndio kona. All right. Naam. Leni. Naam. Yo. Haya ilikuwa mambo ya mpira. Ya mpira mambo. Sasa mambo gani mwingine unataka bwana? 82. Usinikumbushe bwana. Lowest point. Usinikumbushe bwana. Naam. 82. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa Julai. Naam. Mwaka wa 1982. Naam. Sasa wakati huo mimi nilikuwa ndio head of National and Vernacular Services. Katika Voice of Kenya. 1982. Sasa nikafikiri pengine hakuna wasomaji wa habari. Ama hakuna mtangazaji wa kufungua stesheni. So they had come for me to go and save the situation. Nikatoka na pajama zangu bwana. Fungua mlango natoka pale nje. Na mkuta dereva wetu anaitwa Wainaina. Hata hakuweza kuzungumza anafanya hivi tu. Yani yule jamaa anabunduki pale bwana. He could not even talk bwana. Sasa mimi nikamwambia ni nini. Tukizungumza hivi yule jamaa anambia, "Are you Leonard Mapopoto?" Anambia, "Yes sir, I'm giving you 3 minutes to dress up." He? Baba, nikasema yuko nini? Anasema nakupatia dakika 3 uvae nguo. Nikaingia ndani nikamwambia jamaa zangu mimi naenda sijui napelekwa wapi, niombeeni Mungu. Naweza kurudi ama sitarudi. Tukaenda bwana. Kumbe little did I know the fellow I was talking to alikuwa ni Ochuka mwenyewe. Nani aliwaleta? Wainaina. Wainaina alikuwa na driver ya, alikuwa na gari ya VOK. Wainaina mmoja. Kwa nani? They are right. Yeah. Wainaina. Hana makosa, alikuwa na gari ya VOK. Nah. Wakati huo zilikuwa na rangi zile gari. Nah. Green, red, nyeusi, red na white. Akasimamishwa, wewe unaenda wapi? Asema mimi naenda kuhamisha wafanyikazi wa asubuhi, news readers and early morning announcers. Unajua kwa Leonard mambo? Akasema ndio. Wacha hiyo, twende kwake. Ndio akamleta paka kwangu bwana. Sasa Wainaina mwenyewe alipotea, alidisappear kabisa bwana. Palikuwa na maize plantation. Alipoona hapa baba alikudhukire mimi. Alikudhukire. Akakimbia bwana. 3 minutes. Ai. 3 minutes ulikuwa umebadilika. Kabisa alikuwa amebadilika bwana. Okay. Sasa jamaa wakanichukua tukapita pale town. Naam. Wanatangaza huyu ni mama motela anaenda kutangaza kwamba serikali imepinduliwa. Tukafika duka moja la viatu bwana. Naam. Wakapora viatu, nguo, wakanambia mambo kama njoo chukua hiyo, nikasema mimi hapana, sitaki. Kumbe vile viatu vilikuwa ni vya upande mmoja. Kushoto.
Yote ni upande ya kushoto bwana. Tukaenda mpaka broadcasting house my friend. Naam. Sasa yule mkubwa yule uchungu alikuwa akiandika pale tangaza kwamba serikali imepinduliwa, watu wote wakae nyumbani, polisi ni raia, mabusu wafunguliwe, na walikuwa nyumba yangu. And I was making that announcement at gunpoint. Lakini nilikuwa composed sikuogopa sana. Sasa kufika saa tatu hivi asubuhi ndio sasa wale loyal forces wakiongozwa na General Mahmoud Mahmoud ndio wakaja wakaokoa. Pole. Yeah. Na tuashukuru. Tuashukuru. That's why we are celebrating. Tuashukuru Mungu uko na uhai. Asante sana. Na uko hapa. Uko hapa. Uko hai. Na audio sawa. Nini nyingine nataka bwana? Je, huu ni ungwana? Je, huu ni ungwana? Sema. Ilianza lini na vipi? Asante sana. That's a very good question, Churchill. Yeah. Je, huu ni ungwana? Ilianza 1966. Yeah. Mwaka 1966. Baada ya uhuru tu hivi. Tulikuwa tumeenda katika mgao mmoja hapa town hapa. Hapa town mgao mashuhuri sana bwana. Watu wakubwa wakubwa wanaenda pale. Sasa nilikuwa na rafiki zangu tukakaa katika meza pale tunangoja kuhudumiwa. Sasa wajua ukifika mahali kama pale unangoja uhudumiwe sio? Sasa mmoja wa rafiki zangu alikuwa very impatient. Hakusubiri akaanza, "Oi, oi, oi, oi. Oi, leta. Oi, nani uko hapa? Oi, oi." Watu wote wakawa who is this? Who are these people? Who are these people? Wakawa natuangalia bwana. Later. Later. Waiter, nani kwa hapa? Kiafrika. Wale prominent Kenyans bwana walikuwa pale watu wakubwa wakubwa bwana. Mmoja alikuwa ni yule anajulikana kama CJ, unajua? Sir Charles. Charles. Alikuwa anakaa pembeni kule. Yeah. Fanya namna hiyo. Whatever is happening here. Sasa nikamwambia yule jamaa bwana, "See what are you doing bwana? Wewe namna gani bwana? Si ungoje bwana, subiri bwana, utahudumiwa tu." Namna gani una shout namna hii? So, ni tabia ya watu wa Islam. Toka pale nikasema lazima nije na kipindi cha Je, huu ni ungwana? Hii ni tabia gani? Sasa nikaanzisha program ya 15 minutes. Je. Bosi wangu wakati huo Stephen Kikumu akakipenda kweli kweli kile kipindi, na pia wasikilizaji wakakipenda. Kilikuwa cha radio. Naam. Kikaongezwa muda kikawa cha half an hour. Jumapili saa 6:30 mpaka saa 7. Wangapi walikuwa? Sasa juzi kwa vile ambavyo kilipendwa sana, ndio sasa kimeingia katika runinga, katika television. Kwa mfano, ngupatie mfano. Nipe mfano. Patie mfano. Tuko na wakati. Unaenda katika bar hivi. Na. Sasa unajua kuna jamaa mwingine anapenda kuimpress ladies ama watu wengine pia. Na. Anachukua simu bwana. Hajapigiwa, akudanganya watu. Na. Hello? Yeah? Yes. Umeuza ploti 1.2 1.2 million. Hiyo ni kidogo bwana. Usikubali bwana. Mwambie akupatie 2 million bwana. Beach plot Okay fine. Ameandika cheki. Sasa wakati huo akizungumza namna hiyo, simu inalia. Bibi apiga. Simu inalia bwana. Sasa watu wanauliza, wewe bwana namna gani? Wewe unasema unazungumza hati mamilioni, umeuza ploti. Au kama mtu anakupigia simu. Au kama hapa naona kali kali za amiga nami. Huni ungwana. Lena, kabla uende. Naam. Muziki na utuimbie. Mataka Lena daimbe leo. Mataka Lena daimbe leo. Nitaimbia. Thank you. Muziki. Yeah. Mambo ya muziki. Yeah. Nao ilichipuka aje ama ni hobby ama? Asante sana. Mambo ya muziki, familia yetu ni waimbaji, wanaimba katika kanisa. Mamangu alikuwa mwimbaji, ameshinda trophies nyingi sana. Na mimi mwenyewe pia vile vile ni musician, zinaona mama. Mama bado yuko. Naimba, mama marehemu aliaga. Pole. Sasa mimi huimba katika kilabu kimoja mashuhuri hapa Nairobi. Kila Friday na Saturday. Naimba zile zilizopendwa. Watu wanafurahi. Kama Dereva Kombo, Malaika nakupenda, nakupenda Malaika. Bango zile, nyimbo kama hizo. Hebu tuende kidumu mabango ya mzee. Kolo. Oh yes. Kolo. Wapi makofi? Kolo. Embe dodo, embe dodo. Leme lala, mtangani. Embe dodo, embe dodo. Leme lala, mtangani. Baba, na mazoea. Uwe wangu, wamilele. Baba, na mazoea. Uwe wangu, wamilele.
atatupoteza tukiona. We have some gentlemen who started like a joke. It's very, you know, one of the biggest sports in the country is not athletics. I know Jelimo is winning 68 million, na tunashinda, we only meet during Olympics. Ah, then you are tumeshinda. But actually, the real Kenyan sport, do you know, it's football. The days of Gor Mahia, AFC. You know, have you been to one of those matches? Then the other day we had Harambe Stars. They brought back those memories. You see, tukakuja, tukafunga, Guinea, we beat again. We beat with Namibia. And now, tukafunga Zimbabwe. But right now, Harambe Stars, this Saturday, they are playing Guinea, and they are here with us. Let's put our hands together as I bring the team captain, Robert Mambo and Makacho. All right. Makofi wa Harambee Stars. Hey, yeah. Aze, we celebrate you. Yeah. We celebrate. Wangapi, kuna mafans wa Harambee Stars ama hapa ni Man U peke yake. We love you. Harambee Stars, Robert Mambo, yeah. Captain. No. And Bwana Makacha, Austin. Yeah. World Cup. Ah, shukrani. Tunaenda lini? This? Tunaenda lini, Robert? Tunaenda lini, Austin? 2010. 2010. Yeah. 2010, we are going to the World Cup. Na unajua tunatembea, tukienda hapa Tanzania, tujipate tumetokea South Africa. Hakuna ndege tunapanda. Kabisa. Nasikia bodaboda zinachanganya. Bodaboda pia zinachanganya, zinatupeleka huko. Waluya ameanza kufanya mazoezi. Mapema, mapema. Robert, when did you arrive? Yesterday night. Jana? Yeah. Okay. Uni mchezaji wa kulipwa. Unacheza wapi wa kulipwa? Nacheza Sweden. Sweden. What's the difference of these professional players and Austin Makacha na chezea Madhare? I think the difference ya kwanza kubwa ni, yeah. ni mapeni. Ni chapa. Yeah, yeah. Hali ya hewa. Unajua unabadilisha hali ya hewa, kule juu. Eh. Yeah, so pia ni tofauti, sio? Mpaka watu weusi wanakuwa weupe. watu wengi wameni encourage sana niende huko, by the way. No, but it's true. Wameniambia no. Wameniambia if I go there ni chapwe na baridi mbili winter, things will never be the same again. Just give me this clip. I was in this match. I attended this match. Yeah. Hiyo ni that was between Zimbabwe. Guinea. No, that's Guinea. Guinea. That's Guinea. Guinea. Were you expecting to beat Guinea? Your game, honestly. Kabisa, tumecheza nyumbani. Nili watch kwa TV analysis wakisema before Kenya hakuna vile inaweza funga Guinea. Wakalete profile ya mapro wa Guinea, wako na coach wazungu. By the way, bado mnataka coach mzungu? Kwa sahi la kisitu, unaona tuko sawa? Uwe mko sawa, mko sawa na Kimanzi. Kabisa. Ah, kabisa. Hiyo ni coaches wetu makofi bana. Coaches wa umu nchini, Madhare, Mazena, tunadupoa sana. Yeah. Now, as we finish, the Oliech, Dennis Oliech. Mm-hmm. Factor. You know, everybody knows that he's our wonder boy. Eh. Yeah, and kind of without him, eh. Tuko less now. Inaleta kidogo. Yeah, because me wana energy zingine yake. Yeah, kabisa. Well, let me get that clip of Oliech. You also, wapi mafans wa Oliech hapa? kuna energy na agency is in the end your inspiration or inspiration yenu? Yeah, okay. Tunajua na yeye pale mbele. Yeah. We have a lot of energy, tuko na a lot of power. Yeah. So we can count on him. And so Patrick Oboya also, yeah, Makacha hapa, Mariga. Yeah. Mimi nafikiri tumeiva, tunafaa kwenda World Cup. Sawa. So tukipewa pool moja na Brazil.
Wale tuko nyumbani majameni sasa maisha yetu inatuendeaje hapa? Nafikiri kwanza nafikiri tukitaka kuwafunga nafikiri lazima tuwalete Nyayo nini mwanzo? Lazima waletwe Nyayo. Ama muombe pool zingine ziletwe huku. City Stadium. Ikuwe sasa Harambee Stars inacheza na Argentina. Bora mfunge Messi miguu. But we wish you all the best Harambee Stars. Okay, let's appreciate Harambee Stars. Lienda shule fulani hapa, and this is what I had to say. Toto's Corner. Which club do you support? Manu! Which one? Harambee Stars. Manu! Okay. Harambee Stars. Harambee Stars. Manu! Okay. Manu! Harambee Stars! Okay. Apart from Dennis Olich, which other player do we have from Harambee Stars? Drogba! From Harambee Stars? Drogba! McDonald, yeah. McDonald. Who else? Who is Pamela Jelimo? She won how much? $7 million. How much? $7 million. $7 million. Yes. 72.